Na mimi nataka niulize viongozi wa hapa Kisii, kiangia kazia na governor. We have some milk coolers. We want to support the dairy farmers in Kisii County. Tunataka muketi chini kama county government, mkubaliane, tatumana waziri na PS watakuja kuongea na nyinyi, so that mtupatie location mahali tunaweza kuweka milk coolers, so that we can improve the collection ya maziwa, wakulima wapate pesa mfukoni na tuwe na chakula ya kutosha katika taifa letu. Tunaelewana jameni? Vile vile nilikubaliana na wananchi ya kwamba lazima tulisema kazi ni kazi, si ndio? Hata ya mama mboga ni kazi ya muhimu. Na ndio nimesema tunajenga soko 400 Kenya. Na hapa Kisii tayari nimetangaza soko karibu.